Yo sé humor. Oíl. Uchiek. Ruka mano. Your Excellency, the President of the Republic of Kenya, His Excellency, the Deputy President, mawaziri na wabunge wenzangu wote, Mheshimiwa Rais, mimi yangu ni fupi, ni kusema ya kwamba ni kushukuru wewe kwa kupatia kazi minority leader yetu, Mheshimiwa James Opio Wandayi, ambaye mimi nilikuwa whip yake, na bahati mzuri ukachukua yeye akaniwachia kazi, mimi nikakuwa minority leader. Kama ungepatia hii kazi bado ningebaki tu whip. Ni mzuri umechukua yeye ili nafasi ipatikane. Kwa sababu ya Excellency, vile tumekuja bunge, minority leader yetu ya kwanza alikuwa John Badi, umeweka minister. Minority ya pili ilikuwa James Opio Wandayi, umekuwa weka minister. Minority ya tatu ni mimi. Sasa kitu kitokea, ujue mimi ndio sasa. Tafadhali, kwa sababu president has been set, wale wamenitangulia yote wamepata kasi. Hata kama ni mambo ya minister ya AU, kitu kitokea, mimi ndio iko hapa, Mr. President. Tafadhali, nimetoa hiyo ombi hapa nikiwa Siaya. Ya pili, sasa tuko kwa broad based. Tuko katika mambo ya broad based, Your Excellency. Na hiyo ni kitu mzuri sana, kwa sababu Your Excellency, ile campaign iliyopita mimi nilikuwa ndani yake, na wewe na Deputy President na watu yako, ile madambi yote ile serikali ilifanya tuliwekewa. Walisema nyinyi muko ndani hapa serikali handshake. Na sisi tulikuwa huko nje jinsi ya Segenge. Hakuna kitu tulikuwa naye, hakuna minister yetu alikuwa hapo ndani, hakuna chochote. Lakini saa hii kuna watu ODM wako ndani ya serikali ambao wameresign. Sasa saa hii hata ukisema kuna kasoro tutakubali. Ile nyingine tulipelekwa tu namna hii kienyeji mpaka dakika ya mwisho, tukijua tunaenda hapo mbele tunapata kitu, hiyo pia ikaenda namna hiyo, ilikuwa huzuni kubwa sana. Lakini saa hii roho imeanza kurudi. Imeanza kurudi sasa, hata chakula sasa polepole pole, watu wamepumzika. Ya mwisho, Your Excellency, hii mambo ya baba ya AU ni muhimu sana kwetu, Your Excellency. Na nimeona umeweka kwa mikakati kali. Presidents ya Afrika, ya East Africa walikuwa na wewe State House juicy. Wewe uliongea, hawa waliongea, hata Deputy President aliongea akasema Raila lazima apate hiyo kazi. Safari hajaweka mtego. Hakuweka mtego. Nilikuwa hapo. Mimi mwenyewe nilikuwa State House. Sikuona mtego. Sijui sasa, Mungu ndo anajua kwa nini. Lakini si hakuna mtego iliwekwa safari. Sasa hiyo maneno ikipatikana, mambo itakuwa matatu. Na hiyo matatu nitatangaza siku nyingine. Mambo itakuwa matatu kama ile ya Kakamega. Sasa, Your Excellency, kwa kumalizia, nataka nialike rafiki yangu ambaye tunaongoza naye bunge saa hii, akiongea, mimi ndio naongea baada ya yeye kama opposition leader hapa Kenya. So anaitwa Kimani Ichung'wah. Na sasa akiendelea namna hii, jina yake itabadilishwa itwe Kimani Ichung'wah. Ichung'wah ile ya orange ya ODM. Kimani Ichung'wah, karibu sana uongee na watu. Josiah Auntie, asante sana Mheshimiwa Rais, itifaki zote zikizingatiwa. Najua Mheshimiwa Rais, hawa watu wa Siaya ni watu wa maajabu. Besides kuwa hapa ndio nyumbani kwa baba, hawa watu, wakati tukiwa na ndugu yangu Opio Wandayi tulienda kupelekea baba report ya NADCO, hawa watu wa Siaya walisema, niliita baba, Your Excellency, Your Excellency, Your Excellency 7 million times, na mimi hata sikupata nafasi ya kuhesabu. Lakini niliita baba, Your Excellency, because as you have said, Your Excellency, our president, baba, our prime minister Raila Odinga is a man who believes in Kenya and is a great patriot of our nation and Africa as a whole. Na sisi Mheshimiwa Rais tuko nyuma yako kuhakikisha ya kuwa baba amepata kiti cha AU commission chair. Na pili, Rais huyo Opio Wandayi ambaye tumekuja hafla yake ya leo, tumefanya naye kazi kwa bunge akiwa minority leader, nikiwa majority leader. This, Your Excellency, as you have said, the politics of sectarianism, politics of regionalism,
politics of ethnicity. I want to assure you, Your Excellency, with Opiyo Wandayi as your energy minister, he has no time for sectarianism, he has no time for ethnicity, he has no time for regionalism. He is a man like Baba who has been mentored and nurtured by Baba, a man who believes in one united Kenya. Na tumefanya kazi na ya vizuri sana. La mwisho, Rais, mesikia Junet akiongea juu ya mitego. Watu wa Siaya, nataka niwaulize, iko mtu ama watu wanaweza kuwekea Baba mtego? Iko mtu akifikiria utawekea Baba mtego, utajipata umejitega wewe mwenyewe. Kweli si kweli? Kweli si kweli? Wale wa kuwekea Baba mitego watajitega, hawatajitega? Baba ende EU. Si umesikia Joho amesema muko kwa serikali leo, kesho, mtondogo, mwaka ujao, hata muhula ujao? Siaya mko hapo? Muko kwa serikali? Ndani, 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 ndani kabisa. Na mwisho kabisa, Your Excellency, nimesoma kitu kutoka watu wa Siaya na watu wa Nyanza wote. You are a great people who have gratitude. You have been given two cabinet secretaries in government. You have shown gratitude. What about us who have not less than 7 cabinet secretaries and a deputy president? We should be at the forefront of showing gratitude and supporting your government, not sabotaging your government, not blackmailing you, Mr. President. And I want to assure you, just like the people of Nyanza support your government, the people of Mount Kenya, the people of Rift Valley, the people of Coast, the people of Northern Kenya will support your government without blackmail, without sabotage, because we are all one united people under the Republic of Kenya and made by God and bestowed in this nation by God. Asante, erokamano. Asante sana, Majority Leader. Your Excellency, with your permission, before I call Honorable Orengo, Mr. President, there is something I want to clear here. Your Excellency, as you are aware, you have taken one of our member of ODM and made him a minister, and he's leaving a constituency here called Ugunja. When the election board is formed, Mr. Speaker, there will be a by-election here. Mr. President, hapa sasa tuko broad-based, lakini tuko ODM. Sasa mambo ya hapa ya mtu atakuwa mjumbe hapa ni mtu ya ODM, Mungu akikubali. Kwa hayo machache, naita Governor Orengo aje akalishe. Asante sana, kazi yangu ni kidogo, mnaona kama mvua inakuja. Magavana wenzangu, muje wote alafu wasalamie wananchi dakika moja moja. Nianze na Gavana ya Murang'a. Gavana ya Murang'a, Kisi. Your Excellency, kwa majina yangu naitwa Gavana Irungu Kang'ata kutoka Murang'a.